time. Welcome back to my YouTube channel. It's still me, your girl, Shifa Show. If you are a new subscriber, karibu sana. And if you are a returning subscriber, welcome back. Don't forget to like, share, and comment. So, tuliamua kufika place inaitwa Dedan Kimathi Memorial Park. Iko located huko Nyeri. Bado still Teto. Dedan Kimathi Road. So, we decided to go there. Mimi nilikuwa na ride bike. As you can see, best rider. Haha. Kujichocha. So, by the way, tulienda huko. Wanted to see how it looks like. Venye tunasikenga kama ni hivo. Ama ni utani ya watu. So, guys, tulienda. Hii ni barabara ya... tushapita huko. Sasa tushafika Dedan Kimathi Memorial Park. Here ni gate. Gate ya kuingia huko ndani. As you can see. Huko ndani, by the way, kuko very smart, very neat. Kuna kabaridi kazuri. Breeze iko sawa. Kumejengwa fiti like kuko best of best. Hacha sasa tuende ndani. Sikaone. Hacha tupaka hapo. Tuwapeleke moja kwa moja hadi huko ndani. Wow. Place iko fiti. So history inasema Dedan Kimathi alizikwa wapi ama sijui alipatikana wapi hiyo place Kahigaine. Huko ndio alipatikana, that's why waliweka memorial yake iko in the same place where he was found. So hii ni shed ya kurest, imejengwa juzi, haikuanga hapo kitambo. The place is so cool. Hizo ni toilets. Nikaamua niende. Kuna two stairs to kuteremka na hapo hivyo. Nikaamua tu niende. Nihakikishe kama ni hapo. Kama ni yeye mwenye naonanga kwa kitabu ya history. Nikateremka. Madam. Ndo mimi hapo hivyo. Nikaamua niende nipande hadi hapo. Lazima tu ningefika. Hii kitu tumezoea kuona kwa watu wengine, lakini leo tulifika live. Sikuwa naamini, nikasikia nipande, nikashindwa kupanda in that design, nikashuka, nikaamua nipande hivyo sasa ndio niweze kufikia vizuri. Wow. Sikuwa naamini kaa ni mimi nimefika kwa place. Watu wa Nyeri najua wanasikia kunimeza. Kulikuwa sawa. Yani sikuwa naamini hadi nikarotate. Nilishika hadi hiyo bunduki nione kama ni kamba ya ukweli imewekwa hapo hivyo ama ni kiutani tu. Ndio hiyo kitu ilikuwa tu sawa, like our heroes. Huyo ni hero wetu wa Nyeri. Moso wa Nyeri kabisa. Wow. Like hadi sijui niseme nini, but at least Nyeri tuko na vitu mingi za kujivunia sana. Tulikuwa na president, tuko na our hero Dedan Kimathi. Nikaamua nikae hadi hapo chini Nyeri. Kama hujaifika Nyeri, you have a long way to go. Nyeri is the best place to be. Kuna majani, kuna everything. Anyway, hadi kwa hii place, hii memorial park, kuna a lot of trees. Na hizo trees, zinamaanisha, kila tree kuna jina ya kitradition, na kila tree kuna venye ilikuwa inamaanisha, like they were medicine, zingine zilikuwa za mambo na uchawi, ya mambo ya kitambo. As you can see, hakuna mti kwa hapo hivyo yenye haina maana yake. Kwa hiyo time. The place is so cool kabisa. Hapo hata unaweza lala, by the way, si ati nini. Alafu hakunanga watu wengi, like ile siku umeamua tuende hapo hivyo hakunanga watu. Like sisi hatukupata watu hapo. We were just two of us. Then kuna wenye huko neighboring. Kuna wenye walikuwa wanachuna majani. So kila mtu alikuwa na mind business yake. Your favorite. Alikuwa amefika place.
ilikuwa fiti by the way kabisa. Dedan Kimathi Memorial Park. Dedan Kimathi Memorial Park. Kwa sawa. Our hero. Our hero. Our true hero. Nyeri. Sasa uko majani. Hizo ni majani chai. Kiricho ndogo. Inakaa hivyo sasa. Memorial Park. Mangmao. At least Nyeri tunajivunia na vitu mingi mingi mingi. Lazima ni brag na kaunti yetu. You see, the green itself. You can see the view. Hizi zimeongezewa juzi, hiyo shade haikuanga hapo kitambo, but sai iko. Ni kitu inaweza hold hadi meeting za wazee wa kijiji. Wakitaka kupatana huwa anaenda pale wanapatana. Wale wazee wanajitanga wa Maumau, bado wakitaka meetings zao, wanaendanga pale hivyo. Hata si tutafikia hapo, nikachukua tu picha. At least nikumbukange I was there at the Dedan Kimathi Memorial Park in Kahigaini.